Naleta salamu nyingi sana kwa kwa ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Unapokea? Unapokea? Aliniambia nikifika Kakamega ilete salamu zake. Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa hapa siku ya Mashujaa Day. Tunakumbuka? Ndio. Ile 2018. Tulikuwa na mgeni hapa mashuhuri alikuwa anaitwa Rais Gengom kutoka kule Namibia. Simnakumbuka? Yeah. Akaita mimi na Uhuru na Uhuru pale. Akashika mkono yangu ya Uhuru. Akatushukuru kwa yale ambayo tulifanya ya handshake. Nakasema alikuwa na speech ya kusoma lakini sasa amewacha kusoma hiyo speech. Amesema tu mambo ya handshake imemfurahisha yeye. Handshake imemfurahisha ulimwengu mingi zaidi. Juzi nilialikwa huko Togo. Niende wasaidia wao vile wanaweza kupata handshake na upinzani. Sasa wakati huu tumealikwa mimi na Uhuru Kenyatta tumealikwa kule Washington. Sijaro. Nimekuja naitwa prayer breakfast. Tarehe 4 na tarehe 6 mwezi ujao. Tuende tuongee juu ya mambo ya handshake. Wakasema hii handshake ni mfano muhimu zaidi na ni unique. And it's only Kenyan who have done this kind of thing. Nyinyi hapa watu wa Ingo. Mulisimama kidete. Wakati tulipokuwa katika kwenye ndani ya mchuano. Kama vile mnafanya mara kwa mara. Watu wa Ingo walifanya. Mulitoka na mkapiga kura kwa fujo kabisa kwetu. Ama sivyo? Wakati yetu tulikuwa tumeshikana pamoja na mama ndugu yangu Weta na Msalia na Kalonzo. Vile vile naleta salamu za Kalonzo, mmepokea? Sasa tulisema ati mara hii wakipiga tutafanya nini? Tunapiga. Wakihesabu tunahesabu. Wakijumlisha tunajumlisha. Wakitangaza tunatangaza. Wakirusha tunarusha. Wakiimba tunaimba. Tulisema wakiimba tunawanasa. Sasa ukisema msali akisema nasa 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 na tuliwanasa tuliwanasa. Kupeleka mbele ya Maraga. Maraga akaangalia akasema ah, hii mambo ilikuwa chafu. Sio? Akasema ifutilie mbali na irudiwe. Tukasema basi kabla tujarudia tusafishe kiwanja. Tutoe ile miba. Tutoe ile mawe. Tumwe viziki. Tuzime mahandaki ipate iwe laini. Nilipokataa, nasema basi nyinyi mtacheza peke yenu. Sawa sawa? Sio ni kimbia kimbia peke yao. Nimesikia mtu mwingine anasema sisi tumeshinda. Kama wewe unakimbia peke yako, unashinda nani? Hakuna mwingine. Ile mchawi ambaye ukimjenga usiku piti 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 piti. Anashinda nani? Anashinda mtu? Haiti. Sasa baadaye tukasema wakiapisha tunapisha. Wakiapisha tunapisha. Walienda kazani sio? Sisi tukaenda wapi? Uropa. Si uliona mimi naenda Amolo Odinga. Uliona? Uliona? Kwa mbaya ni nini? Mbaya. Kwa mbaya ni nini? Mbaya. Lakini sasa nyumaye sisi tukakuja, tukapiga tamsa. Manake mnajua mbeleni hapo, pokuwa mimi nimeenda Amerika, wakati mimi narudi, tarehe 17 ya Oktoba, kama hiyo tarehe 26 hiyo,
kutoka huko Embakazi mpaka town ilichukua sisi masaa matatu tukipigana na matiagas na ile maji ile ambayo inawashawasha na vijana walisimama videte, nakumbuka? Tukafika, tukasema mpaka tunafika Uhuru Park. Tulifika. Lakini tulifika pale, tulikuwa tumepoteza watu wetu 18 ambayo walikuwa wamepigwa risasi. Mwingine walikuwa na risasi mikono yao, mwingine kwenye kwenye kifua na kadhalika. Na hiyo imekuwa vile vile 2013, 2007, 2008 ilikuwa namna hiyo. Hata 97, hata 92. Sasa tukakuja tukapiga tamsi. Mwendaki tukaona, tumekuwa kwa hizi uchaguzi mara mingi. Na kila mara ilikuwa namna hiyo. Sasa wewe utakuwa wewe ni mjinga kama unafanya kila kitu kila mara kwa mara na hiyo na unarudia. Ndio tukarudi nyuma tukasema tutafute bingu. Kupata suluhisho ya kudumu juu ya shida hizi. Ndio tukasema sasa ukisema nataka tuongee, nikasema tuongee. Lakini tuongee wale wote ambao walikula kiapo. Sawa. Nikipenda tukaongea. Na tukaenda mpaka kule Kenya ilikoanza. Bwana anajua. Leo kwa kimombo taking the journey down the memory lane. Very started. Tukasema shida iko nini? Hii tunataka suluhu ya kudumu. Wakati imefika mbele sasa tuko na crisis. Ndio tutafute suluhu. They say that every crisis has a silver lining. Every crisis offers an opportunity. Kwa sema hii opportunity iko ya kutafuta na kupata suluhu ya kudumu ya hii shida. Uhuru akakubali tuketi chini. Kiti chini tukangalia pale tulitoka, vile tulikuwa tumeungana pamoja, na vile ukabila imeharibu nchi yetu. Shida zote tukaongea juu yake. Na tukasema tunataka kupata suluhu sasa. Ndio tusi tukaketi chini na tukaona yale yote ambayo yametoka katika ile founding document ya BBI. Nilisema wiki jana huko Kisii. That nothing is as powerful as an idea whose time has come. And the time of BBI is has come. We want to transform Kenya because we had a new constitution, but it is not working. We still have problems despite the fact that we had a new constitution. So something else is wrong, is amiss. And that is what we must find so that we can find a solution to Kenyan governance. Not just for today, but tomorrow, for 2022. 2022 is going to be an event. It will come and go. But we want to have a solution for posterity. That's what we want. That's why we brought BBI. I know that there's a solution. I know that we are going to get to our destination. Martin Luther King said that I have been to the mountaintop, I have seen the glory land. I may not get there together with you, but together you will get there. Baba! Yeah. Baba! Yeah. I have seen the glory land. What I am doing with the Uhuru, we are doing for posterity for this country. It is not for Raila Odinga. Raila Odinga does not have to be the president of Kenya. Yeah. But Kenya must have a good president. There must be structures that will ensure that the Kenya is being governed in a responsible manner. We are able to transform this country to move Kenya from poverty to prosperity. I just came from China last week. We were in China, we came to Zimbabwe.
wa China sasa wanafanana na Amerika. Ndani ya miaka 20 iliyopita wa China wametoa watu milioni 300 kutoka ufukara na into prosperity. They have moved 300 million people from poverty to middle income status. Inawezekana. We can do it also here in Kenya. Tunaweza kufanya. And this is what we want to do. That's why we are talking about national ethos. We're talking about inclusivity. We're talking about shared prosperity. We are talking about divisive elections. So you must look at BBI in totality, not singly. Then you see that we are really serious about finding a permanent solution to the problem of Kenya. Kuna wengine ambao hawaelewi, and we say the game is inclusivity. Hatutaki kuacha mtu yote nje. Kwa sababu mimi nilikuwa nina hali ya wasiwasi mingi zaidi. Kama wandugu yangu hao walikuwa wako nje. Wamekuja. Kuna watu wengine ambao kila mara wanasahau. Wanakaa kama yule mnyama. Na usahau mara kwa mara. Unamjua hiyo mnyama? Anaitwa Ngiri, sio? Wao ndio walisema ati katiba ni mbaya. Tusipitishe. Sasa wanasema hakuna kitu mbaya na hii katiba, iendelee, tuendelee nayo. Unaelewa sawa sawa? Unaelewa? Sisi tunataka kupigana na ufisadi ili pesa ambayo inaingia kwa mfuko ya watu binafsi ambayo kila mara natembea nayo kwa magunia kwenda kwa makanisa kutoa kile mapili, pesa ile kwa mfuko ya serikali isaidie vijana kupata kazi. Si inawezekana? Inawezekana. Mimi nauliza nyinyi, mko tayari? Ambaye ndio mko tayari? Mko tayari? Mko tayari yenu kwa mkono? Nikisema harambee, semeni BBI. Harambee! BBI! Harambee! BBI! Harambee! BBI!